Dale la cola, papi. ¿Eh? La tapta, papi. ¿Eh? Doggy, no. ¿Eh? ¿Eh? ¿Por qué no vas a seguir? ¿Por qué no vas a seguir? ¿Eh? Doggo. You know the. How is he? He type Ghani German Shepherd. How is he? What is he? Sir.
Hii kitu inafika Chepkutun. Sema, inafika Chepkutu. Inafika Chepkutu ni njia. Upata tu njia mpaka huko kwa mwisho kwa na yake sasa. Sawa. Thank you.
Sadi windy. Relax. Taka kujifunza kustupa. Eh? Tupa kwa barabara. Tupa straight. Unaweka hivi. Unaweka hivi. Asa mavuta. Asivrute sana ikatike. Shika, shikilia. Emi. Emi barabara. Unasema hivi. Alafu nashikilia. Shika hapa. Sijui. Linga we. Help. Msaidie. Eh, usiende mbele. Ah, ji. Enda 100 meters. Eh? Eh, kapo. Kimbia basi.